nzano basa arima 10 minutes fundi enari nje konziani zo 15 mujwa uzifimba ba 15 shows amujwa wala ikubegi wala mru ya para alafuti waiti kahumzia ikawa nje apeli na ilati mru na mnike nimeroka nimeroka hongu inu kabati mru loni ukopara yani ilandele shirika example wakati lo ujwa libe ha mesaji ya hele shirika alafu nje ila mesaji ya hele shirika la telefoni shawala timru fulani ya niparabas shaila apeli ya hele shirika ya ukiri wabiri nzi huwa umezi haumwa mraono wanji ya mesaji ya apeli yo yuleo kalandele shirika wukweke kana numero zinji yotu kana numero wa iliwa raru yotu kana na numero tuturwa basi mrado angalia aumbula nele shirika la ya telefoni ila ni apeli ya njaba la shirika la ya telefoni funti risaro kwa harimazi kabaraza ya mwana mshuatu wola abasa lizenongo kumena nsano ikawe kazi jaha mnyezi mgu ya umujo vikabaya duniani singasi wahara eba itidema ne korona ya vewa duniani itsikebano ngabo balasa lija ubufundi eba ilode koreba akatujua banda libe numero e ya mwando na mnote bofu bezara kama nzo mdo note bofu tire pete tina urepete na mwandisi numero 1 hadithi ilawana na Aba Huraira ya rengi hadithi ya gambo at-Tirmidhi hadith rapporté par at-Tirmidhi ya rengi ya hadithi ya gambo at-Tirmidhi alafu ya rengi hadithi na mtume ya gambo Aba Huraira alafu hadithi ndio harimwisho shahadithi shambao Sunan at-Tirmidhi. Sunan at-Tirmidhi. Numero 1 ya hadithi ngambao. Idha fa'alat ummati ikawa ummati Muhammad wafanyaze rongo 15 zinu basi yabo faliyartaqibu na walinde imabaya Mwenyezi Mungu ajuu yawe duniani ajuu yawe sheyayo. Ikawa fanya nrongo 15 kenzi shows na walindele baya la mga juwe ya suwa upepo, suwa magwade, maradi, suwa makafa. Zaingu chobe kama baya maziro duniani. Na mwisheze nrongo zilu alafundo nambia. Bofu, ezi ija wakazi jaja. Ikazi ija, iba wende mane makafaru neze mbade maziro yanu, Allahu ala. Zahamba mjobe kama kafa maziro. Eya mwandu, numero e, bofu ndi sangaranzi hao. Numero e, idha kana almaghnamu duwalen. Numero 1 idha kana almaghnam duwalan maghnam yughanam yani ghanima wakati wa mtume wanarudenda wewe wanilie dini na fondo kunra zindu zidal kwamba deze ghanima wanarudenda wakumbu misaada zindu wanarudenda waje wanyisiza uislamu yani wanarudenda kwa wanilawe dini na fondo kunra zindu wanarudalia waje kumjini waje wanyisize malango na uislamu wa hundu yani ababa sangarjo gamba misaada salani yenzi ya Kiislamu isaidilwa msaada ukaba hakaitsila rondora wane nkodo rigundre mizinduriji kabatsila hiyo abasaye iliyo misaada ukayenzi ya Tanzania isaidiwa mbendu fulani au yenzi ya Komori isaidiwa mbendu fulani ni Dubai hauni Kuwait alafu hii hadithi ngamba tumekueleza idha kana almaghnam duwala ikaya misaada ijoni kiwa owa Islamu ketwani siwa yani kiwa haina mru ya hunda mbabi sha wala wani kwa ya misaada yatabadaluna ngwati ngoja nyisi za wone ze fami za hawo wayeshinro wana wema raia ikendo ngo yoyija yabo na mlindele da yala mungu atuli bihar mwedu na hiyo mlinde kabo ya duna ngeti hule no yisi hiyo ndi ya mando numero ngamjuu nambiyo kabofu hiyo yandisa au isaija au ndio karibu na huji ndio mjumbe nambii idha kana almaghnam tuwalan ikaya misaada waislamu wako huna ze ghanima waambua kubali wakati wa mtume waja wakaudwa nyisa wasibgawanya leda kulla li paramana shitu la paramana shika paramana shitu basi nga wajuja periodi na siekle iko waislamu wa hundu misaada ya maraia kwa naunikiwa ima maskini kwa naunikiwa wastahiki kwa naunikiwa sha yatabadaluna duwalan yani woto janisiza woto jipartaje wo yabona walindele baya lamu enimero eyote ngulisa eyo yija ukejaja na tifungwe mashini na tuamba sisi wa Komori sisi ritifungwe mashini ritifungwe matanzani wala makdasi wa Komori eyo yija harmo wa Komori ukejaja yemisada yiko usaidiwe Komori
yedo njia kwa mijine mara yawe nikiwa hauwe madhamane watu renga wanyisa. Na mjibu. Yemi sada yuko huja. Mundi mgo isho kati jeni Europeni wasaidia 5 milio. Ye tiji Arabi Sauditi wasaidia 10 milio. Ye tiji Nahubini Kuwaiti wasaidia 20 milio. Ye tiji UNICEF wasaidia tiji kumbia milio. Yemi sada yodo wanyisi wa yepartijo. Ye tilwa huma na honi haina Islamu ya hundembabi. Ngizo bofu kazitsi ya wandu nalindele bala Mwenyezi Mungu yewa tumehamba mungu nalinde libaya la Mungu abo wandu na walinde libaya la Mwenyezi Mungu wandu na walinde libaya la Mwenyezi Mungu watu walinde libaya la Mungu subhanallah hiyo ndiyo mwandu timuzi sana eyi jauke janja na mtonjibu yabo mratu jamba kafundi harepete timuzi sana hiyo ngamwendo ya pili Simuzi saniyo, eyo hija ukejaja, ye misaada izenzi za kisilamu ziniki wawo. Ye wodo njomba na honi hende mri hundambavi. Ngononga buwa kahamba uka, valafundi Jibrilu juzine erdarasa. Watoa mapesa, watoa pwa wanaria. Senegali, wendi wakauni kaundu mapesa aja wa mpiblik. Ila tipu wa watiria. Mnyezi Mungu amaruja kutoa mapesa mpiblik. Owe nyindo wa hamba. Sirika nzari wanika mvelopu, ngamvelopu wende wa janyisize, wamba kartuta. Wamba haina mtu nani kuimba beya hai. Romeo mwadilifu bofundi haina mtu nani kuimba beya hai. Besho ambabe tete mtu nani kuimba beya hai. Utinike madhamana uende wali wajadu rambia ukaya kayavu. Nari Romeo. Bakartu wa minilana. Rinike madhamana. Natijarambile ukaima pesa ya kayavu. Torini kahede mtu nani kuimba beya hai. Wanazweni wa undo wazamba. Mwishi yo harumwe video. Wanguti stegi izo wanazweni wazamba. Haina yeshiye video kutunambia. Mimi tsabokana tsibalaza envelope. Na wose mambro za participer ma pesa ala tsizatsi enregistre ngamjoka kuzivumbua. Yo ngamjoka kuzivumbua. Zabari kwa tuzivumbua bofundi. Amlindo ranzizi no za homwezi hunu le ole 5 ze mambro izo zi participer baga sina hazizi lo muhimu rizifanyawo wa participer ili nsanganye kwa dzima ni jeni tsangaze. Yo ngamjoka mambro za participer tsanzi aminizo. Ima pesa la rakau ya toyala. Ya nanga sina mambo zanzi hata ya urabe hama ore ngabo reanregistre de son civil pia ze mambo hizo ngarutu sifumbu inshallah taala mraja bakabu fe mambo ya hakili participe mwezi wa bila karja fumbulo kamjadi wazilo mwanzi shangar linda wu hunu mwezi hunu rulonu wu hunu no vambro lewele senki ze mambo rangu maudu wafanye hazi tena ilirila muheri tanganyeri fumbuka ye mambo inu mwezi wa bila wa participe kombia mwezi unu wa participe kombi. Ili facilite. Ili na mna rifanya awo, meturu yinu, ngari panzanganya umbili wazima. Ngartu utanganya uka sandre, tijina kubini setandre, mwezi wa vira jau, mwezi unu jau. Tijima mudu kombie, mwezi wa vira jau, mwezi unu jau. Ngari tanganya wazima, no mwezi unu, ili rijeri tanganya wazima, mbratu joti ya fijo, yeshefu wahe mamru ya hahe, mbratu mtinie fijo, buatukufu, mbratu mtine fijo, yeshefu wahe mamru ka, ye mamru na hatu keja fungulo, haa. Nanunga tanganya weza humwezi wabira, no mwezi unu, la mgeri fumwe wazima. Shamone mapesa riatoa menji, ala menji, ya tima pesa baptiti. Rongo zaza 25 mili euro nizitoa, watina zaza tena. Hei ala ala anda hubi, zudeze mamburu za hatu doa tema pesa. Hamizo narjozi fumbua buwa tuku, fumtika ni harara, narjozi fumbua buwa tema pesa. Fundi, naribezele nzatu harimu eni narodre.
connaître Marnamen. Et numéro 2. Et Kayaze Amana, Zamji, Zahéensi, Zamdraï, Zirendera ou Kavalam Rungulindo Yaninque Amana Yamji, Shakatsu Yiju, Katsulinda Niki, Waya Yifal, Shamrungulindo Yayile. E kamrungulindo kavale amana mro joko uniki ilati amana mro izingara yo shamrunge hamabala hahunroe loto hadona halata joko unikwe amana ilia jwa hila abo yonde ya vili ikale bayala mnguli sangale jao dunia yonde tuzie mshoz ikale baya la mngu ngale jao dunia yonde ya vili ekale baya la mungu ngaleja wa dunia. Ngamjona mbiya iyo tena. Harimwe telefoni ya nyumeni banu ya afishe ukana ngabu wangu. Wasinyalewe video inu. Ili watie mushkila harimwa ye video. Ya afishe banu inanziha ili ya deja ki. Ki sinyal la video. Ntujua kau kwa tabihao nizoramba huu. Dimana wasinyalewe ilijo ubege, shake tukiri ya bege. Nzuju wangu wanzwe video izie, no ketukiri ya zie. Alafu ya afishe, kuna rumwe telefoni ya nyumeni, inu telefoni eksepsioneli ya afishe. Ukana, ili ya deja kisinyala la video. Ngabu wandru mamunafikin. Ngabu wandru mamunafikin. Wanjiari mwenda rasabanu wasinyalewe video. Wanzawe video isuprimewa. Izi ilu, itolo, weisinyale. La hawla wa la kuwata illa billah. Subhanallah al-azim. Inna al-munafikina fi dirki al-asfali minan nar. Yema pokriti nema munafikina. Mnyezi mwamba mwajoka kutsini mwele kondo kondo la gomro wa jahannam. Mru ya jari madarasa ya dini. Shaha jangu tabi homo ya sinyala ile video itolo isuprimewa, ili ibegi, ili zi. Sheba hatindo kamyezi mwajela ukanga sina telefoni ya nyumeni. Njema ilona 5 giga ya telefoni ketu kiria zi. Ikazi mda zila raka urumia ijokaba ya telefoni zi. Diwa, ukatole hawa, nzona ya fishiko na basa. Ikainu de telefoni raka urumia juzi na jana ijokaba ya video zi. Na zila telefoni njema, ijokaba haizi. Haukanga wandu wanjia, watungotia, wesinyale video. Besa hizo rambao nga ziwatabisha we roho, warambao ze alama, ekanga zijawo za hekiyama. Nezi alama nziro, ya ukeka waja misaada, imadhamana woto renga waja nyisize, shema raia kwa naunikiwa, mesenga watu jibi wanezenongore zamba wabasa razandisa, wasinyalewe ye video ili suprimewa itoolo. Subhanallahi al-azim, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Aizo risaro ho harimwa e alama ya mandu. Ya premier sinye e ya mandu, ukemru sinyale video ya dinito tolo umri ya laani wangu joni kwa baya ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu de jumni kale baya la hede jumri ya adhabu ni shadidi mfi dunia wal akhira. Hauka umri ya hima adui wa hedini iliare medini ya Mungu itambua. Waunga ruhantizo Mungu de jowani kale baya baisenga mzambu ena wasinyale hata Mwenyezi Mungu aje loka if telefoni ketukiri ya zimiha wala ketukiri ya zia. Bazinga rojo kuzamba na wasinyale video nga mwambo ze hadithi mwitimize hadithi. Nga mwambo ye hadithi watabihawo ze roho. Ya mwando ye alama. Sati vumbua bufundi nisare lewa. Ikabwa jamisada rimwaze nisa kislamu. Woto jamisiza kwa nadu nika ima maskini ni wastahiki. Numero 2. Wal amana tu magnaman. Yonde numero 2. Ilinjarimwa numero 3. E numero 2. Al amana tu magnaman. Yekaze amana. Zi amana za wandu. Zirende hoka mrungu tajiri hoke zi amana za wandu. Yani mkwa zizingare. Awo yyo leba eki ya mangeja. Yani heni yani kwa amana. Katurenga ukaila amana na ihifadhe mwenye kaja mninke. Shaya yani kwa amana nguturenga ukabala hama wala. Ila ya hahe ya kufanya hazi ya tuma. Ngure walekeze maishahe. Iyote nanga mjona mbiye nimerodo. Eija ukeja. Zi amana za mji. Ikawo mji wa mjila mnari yali wa babo mzee zingara yao. Wala katu renga ukaila amana ya mji. Shangutu renga mabala ya na hahene mwanahe.
ama ilande mwana de yamnik ama bala hatumu arenge mali ya mjihangamiza bomsiri juba jama pesa msihiri mrado nzangale womshana ngongorisa womshana kaujalekeziwa womshide kabatsi rangi yese mali za msihiri zyoba ngazelonda zili ikaze amana ngazitsingore ndi mrungu tsotajirika keze amana yani kiwanzo mali ya mjiliwa yani kwa mali ya shama ziliwa yani kwa womtsango ya renge yale womtsango wa wangu yani kwa mbashi kwa wazingare mbadwa nza uzise turu ya mru yija sijandra kwa mtsango wa hangu nguonda subhanallah inna lillah wa inna ilayhi rajiun womtsango ujamo nzondrenge mru katsuniki wutsambilo endata ushawo uja endata tijija uja na balaila amana mru ya hans watini ya mru shonga ilamba mtsango watini ya mru shonga ilamba shikowa mrukaja unramana vanema na nanjiyari mwa mtsango ili usiku njoka urenga nrenge sanzima ili nila mgeni fanya mba nyumba au nibwe mba hazi sha ikandekeli nuni kiwa 200 euro ulaja nike 500 euro yawetika unjari mwa mtsango nrenge na jinso jojua badibale ni mwezi nso kaudota nga 200 na 500 nso jojua nrenge ndorumia shema na nakautanga nga mwanzo ya kei wadzima nrenge Sheka udoni kasenksa amjukula mbendunle abozila natonia nitsi na ufanya yabo mnitini ya shonge mnariali vavo mnimengele maisha hangu ila amana na mnika ni mnihenzize usuko wa hangu weija mnike amane ya hangu nifanya shabu ngoto uja unika wangu amana mtango utangia wa mwando utangia wa vili utangia wa raru yeturu ya weija utozini swano hezi wa hata yabo njendro kwa mtango ndewe ile kenzi ashe waja wa raru wasara kwa jaja wende ujue kagoro ja urengeye 200 euro ino ay yabela bomniti ni yashonga ila marongo ya hangu ye 200 euro yo mjoka kanso da kwalila kukatsula vahen ni wone mwana ke mmadi mjoro ga ndrumie ay yaboje aba waja wa ili ay yaboje ye amana mtso renga ka mtsungo hula ze amana ze amana zini kwa wanongo watsungo zila subhanallah alazim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim fundi na rendele eyavili iyo ngamjuna mbiye kai jatsena ngamjunti na jemu ya mnike note kabufundi eyavili iyo ije okay judge abasanga mjio ugarimwa e numero 3 satsiroho garimwa numero 2 ngamjo ugarimwa e numero 3 fundi beza ze minuti ngazijabu bakshana 6 minutes 6 minutes ngodwa yuzitimiza ngadozitimiza ba 6 minutes après retowe fatiha ya fami au kakabatiza kuziye fatia fami ngarendelea kubatse kwa message zinji usuku leo za wandu wa hundana kabuli ngamtsunjila ze message hizo njeni mtinieni wandu wa niraza message hizo usuku leo ngamtsunjilia bana nezi message za haja nezi vocal na lewazo.